Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea katika darsa yetu namba 4. Nafikiri zote zimepita, mlizisikiliza. Leo tutaingia namba 4, wakati wa ujauzito. Mwanamke wakati wa ujauzito homoni zake huongezeka. Zinapokuwa homoni zake zinaongezeka, mwanamke hali anayopitia sasa, ambayo natakiwa wewe uijue mwanaume, na uweze kuifuatilia na uweze kujua yupo kwenye hali gani, utengeneze mazingira ya kuwa naye karibu. Mwanamke husikia kichefu kila wakati, anaweza kutematema mate, anaweza kuona wewe mwenyewe unanuka, anaweza kuwa anasikia kila kitu shombo, chai anaichukia. Kwa mwanaume natakiwa hizi hali uzisome na uwe na huruma. Wanaume wengi wanakosa huruma kipindi hichi. Mwanamke anamkimbia, kama ndo ana wanawake wengine huko nje, basi ndo anakwenda huko, anamwacha mwenzake na hali ngumu, hali ya ujauzito, au anamtelekeza au anampa talaka. Na hali ya kichefuchefu anayosikia, anatakiwa apate mtu wa karibu. Kama wewe mwenye mimba yako unamwambia maneno mazuri, nikuletee limao, nikuletee hichi, nikuletee hichi. Kwa hiyo hizi hali anazipitia. Kulia kirahisi, anaweza kitu kidogo tu akalia, analia kwa kuhofia, analia kwa misukosuko, analia kwa kuona yeye ameonewa, analia kama ajute vile kupata ile mimba, lakini anaifurahia. Lakini hali anapitia hali za vichefuchefu, hasira au furaha kwa kupindukia. Anaweza akafurahi kupindukia au anaweza kuwa na hasira kupindukia. Hizi hali uzisome na uzijue. Usingizi mwingi, mwanamke analala kitu kidogo kalala, usipate maneno ya kumfokea na kumchamba na kumsema. Amepitia hiyo hali, jitahidi wewe ukae naye kwa wema, tengeneza mazingira. Jua mwenzangu amebeba kiumbe tumboni, mtu kabeba mtu, sio kazi rahisi, sio kazi rahisi. Kwa hivyo lazima uwe na huruma. Mtu kabeba mtu ndani ya tumbo lake, jitahidi kuwa na huruma na kiumbe huyu, kuona huyu kiumbe anachokipitia sasa hivi ni magumu. Kubeba mtu ndani ya tumbo sio kitu rahisi. Allah subhanahu wa ta'ala amempitisha katika kipimo kikubwa cha mitihani. Kwa mtihani huu, tengeneza mapenzi ya kuishi naye kwa ukaribu. Ule usingizi kwako isiwe ni adhabu. Na kama una uwezo, hata kama una uwezo, mweke hata msaidizi wa kumfanyia kazi zake. Na hata kama hana msaidizi, msaidie. Ndio huruma na mapenzi. Na ndipo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya ndoa anateremsha mawadatan wa rahma, mapenzi na huruma. Bila kumhurumia mke wako, utamhurumia nani? Mhurumie mke wako kipindi hichi anachokipitia. Mwanamke anakuwa na hofu na wasiwasi. Hapo anajua muda wote na fariki. Mara pressure zinapanda, mara zinashuka, mara hajielewi, halali usiku, ananusa vitu vya ajabu ajabu. Anaweza kwenda kukata kwenye banda la kuku, anaweza kwenda kukaa chooni, anaweza kupenda hata harufu ya chooni, anapenda harufu ya mavi ya kuku, anapenda kula udongo, anapenda kula vitu ambavyo havieleweki. Huyu tayari kichwa yake tayari imeshaingiza vitu tofauti kabisa. Yani muda ule anajua yeye muda wote anafanya nini? Anafariki. Kwa lazima ujue hali anazozipitia huyu mwanamke, uweze kukaa naye kwa wema. Tengeneza wema. Wewe ndio arrijalu qawwamuna ala nisa. Wewe ndio umetengenezwa, wewe ndio uwe msimamizi wa wanawake. Kwa kuwa na qaba, kuwa na huruma, kuwa na mapenzi. Sio mwanamke, mume wangu najisikia vibaya, kwenda huko najiendekeza tu, hiyo mimba imekuwa sababu, wale wenzako wote sijui hawajabeba mimba. La, usifanye hivyo. Tuishi maisha aliyoishi Mtume sallallahu. Aliwapenda wake zake, aliwahurumia. Ndio Allah ameteremsha huruma ndani ya maisha ya ndoa. Hofu na wasiwasi, anajua muda wote misa yote naenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuongezeka au kupungua kwa hamu ya tendo la ndoa, inaongezeka zaidi na inapungua zaidi. Hivyo vyote vitegemee. Yani anaweza akakuchukia hata usimguse. Anaweza hata ukamwangalia tu ukamwona sura yake mwanaume, kwa sura imekuwa kubwa, amekuwa mbaya, mapua yamekuwa kama nini. Sio yeye kwa muda huo, sio yeye kwa muda huo. Na ndio maana hata katika uzazi wazazi wote watafikiana na mimi. Unapokuwa kule leba, hali unayokupitia, subhanallah, yani kama kuna akili fulani unatolewa pale, unakuwa ujielewi. Yani mmoja hujui, yani ni ovyo.
mama zenu ndio wamejaza dunia, wake zenu ndio wamejaza dunia. Waoneeni huruma wanawake hawa, wasirini kwa wema kama alivyowakabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwakabidhi kwa wema na akamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawake hawa ishini nao kwa wema, ishini na hawa wanawake kwa wema, mpate baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la kuumbwa sisi ni kufanya ibada, huruma na mapenzi, tuoneane huruma. Leo mwanamke ana ujauzito, unamkimbia na yeye na ujauzito wake, tena mwingine anapewa talaka akiwa na mimba miezi miwili, miezi mitatu, atajua mwenyewe yeye kashapata mwanamke mwingine, anatia mkanda nje suruali, anakwenda bila huruma, bila kujua huyu ndio nilishiriki na yeye tukapata hii ujauzito. Allah ametupa hii neema ya kupata sisi watoto. Kuna wengine paka wanakufa hajaitwa baba, hajaitwa mama. Wewe Allah amekupa neema, na huyu alikuzalia unashindwa kuona thamani yake. Pengine unamkimbia, hata kodi ya nyumba hujamlipia. Ittaqillah haithu ma kunta, muogope Mola wako popote ulipo. Utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Mwenyezi Mungu atakuuliza, nilikupa amana ya huyu kiumbe uishi naye kwa wema. Wema gani ulioishi naye? Unakwenda kumwacha na watoto na ujauzito. Unategemea nini ndugu yangu katika imani? Itakillah, mwogope Mola wako, linda damu yako. Wewe ndio mwenye mimba yako, ilinde mimba yako. Mwangalie mwanamke anachokipitia. Ukiona leo amekukatalia katika tendo la ndoa, usianze tena kumpiga na kumnunia na kuondoka. Ukiona mwanamke mbadilika, tengeneza mazingira. Wewe ni mtoto wa kiume bwana, unashindwaje tekniki ya kuishi na huyu kiumbe? Hakuna mkate mgumu katika chai, Sheikh. Kwa hiyo itakillah haithu ma kunta. Tutaendelea inshallah biidhnillah sehemu ya 5, tutaendelea inshallah baada ya kujifungua mwanamke anapitia nini.